asante kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo. Nasi Bwana tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba useme neno na maisha yetu. Tunajiachilia mikononi mwako, Roho Mtakatifu tuwezeshe kusikia na kuelewa. Tujalie neema na baraka kwa ajili ya siku ya leo. Tusikizishe maneno yako ya uzima, nasi tutakwenda kusikia, na utujalie na utupe nguvu ili tupate kuyatendea kazi katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunayepokea kwa shukrani, tukijikabidhi kwako na kuomba na kushukuru. Amen. Mwana-kondoo ameshinda. Mwana-kondoo ameshinda. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi kwa siku ya leo na somo kwa utaratibu wa kalenda ya masomo linatoka kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 10 mstari wa 24 hadi wa 39. Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 10 mstari wa 24 hadi ule wa 39. Basi nitautangulia. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambiao ninyi katika giza, nisemeni katika nuru, na msikiao kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nani nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Msidhani kuwa nimekuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kufitinisha mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata anistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Amen. Mwana-kondoo ameshinda. Ndugu zangu wapendwa, haya ni mwendelezo wa mafundisho ya Yesu Kristo mwenyewe, ambapo katika sura ya 10 anaanza na kuwaagiza wanafunzi na kuwapa amri ya kwenda kutoa pepo. Anaanza kwanza na hilo jambo, lakini baadaye anaanza kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaeleza ya kwamba mimi ninawatuma, anawaambia wanafunzi wake kwamba ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ninawatuma ninyi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Anasema basi muwe na busara. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anaeleza, anasema ya kwamba nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Anazungumza jambo lingine. Haya ni mambo ya nyuma ambayo ameyafundisha kabla ya mistari hii michache ambayo tumeisoma sasa. Anasema kwamba mtachukiwa, nanyi mtachukiwa na watu. Lakini pia anazungumza jambo lingine kwamba katika utumishi mimi nawatuma ninyi katikati ya mbwa mwitu. Lakini anazungumza jambo la pili kwamba nanyi mtachukiwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mstari
mstari wa 24 hadi 39. Hii mistari michache tu, mstari 16. Katika mstari 16 kuna neno moja limezungumzwa mara nyingi zaidi. Yaani amesema sana. Ninazungumza swala kutokuogopa, anasema usiogope, limezungumzwa mara 4. Hili neno limesisitizwa, limezungumzwa mara 4 katika mstari 16. Ni kama kila mstari 4 limezungumzwa mara moja. Kila mstari 4 mara moja limezungumzwa usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo mimi nimelipa kichwa somo letu la leo kwamba usiogope kumfuata Yesu. Usiogope kumfuata nani? Yesu. Ndugu zangu wapendwa, moja ya silaha kubwa sana ambayo shetani anaitumia katika maisha yetu ya Kristo ni hofu. Hofu. Hata katika maisha ya kawaida kinachotusumbua sana katika maisha yetu ni hofu. Na hofu ndiye adui mkubwa wa kila sekta ya maisha yetu. Kuna mtu mwingine anashinda kufanya biashara kwa sababu ana hofu. Mwingine anashinda kufanya hiki kwa sababu ana hofu. Yaani hofu ndio kitu kibaya zaidi na ndio kitu kikubwa zaidi ambacho wakati fulani kinataka kuondoa hata utu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ndio ambayo inatawala. Hofu inatawala katika maisha yetu, na hiyo hofu ndio silaha ambayo shetani anaitumia. Ndugu zangu wapendwa, hata katika vita za dunia hii za kawaida, vita zinazopigwa katika dunia hii, nafikiri kuna vita zinaendelea sasa hivi. Moja ya kitu ambacho kinatumika ni propaganda. Propaganda ya nini? Ya kupandikiza hofu. Ni hofu. Na mwanadamu akiogopa, akiwa na hofu, hali ya utu wake na thamani ya utu wake na ukuu wa utu wake unatoweka kwa sababu ya hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuna hofu ya nini? Kuna hofu ya watu, lakini pia kuna hofu ya kukataliwa, lakini pia kuna hofu ya mateso, na kuna hofu ya kupoteza vitu vya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko hofu mbalimbali: hofu za kukataliwa, hofu za kuogopa watu, hofu za mateso, kuogopa mateso, hofu za kuogopa kupoteza. Kuna wengine hata kumtumikia Mungu wanaogopa watapoteza, hofu za kupoteza jambo fulani au vitu fulani vya thamani. Zote hizo ni hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kitabu hiki au katika mstari ambao tumeisoma, mtumishi wa Mungu Mathayo anasema, imeandikwa hivi, Yesu Kristo anasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usiogope. Hajasikia vizuri. Mwambie jirani yako usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ndio msisitizo ambao Yesu Kristo anaeleza leo kwamba usiogope. Mfuasi wa Kristo haupaswi kuogopa. Haupaswi kutawaliwa na hofu. Haupaswi kuongozwa na hofu. Mtumishi wa Mungu haupaswi kuongozwa na hofu, bali sisi watumishi tunaongozwa na imani, sio hofu. Na imani maana yake ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Tunakuwa na uhakika hata kama mambo ni magumu, tunakuwa na uhakika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu Yesu Kristo yuko ndani mwetu, anaishi upande wetu na yuko pamoja na sisi siku zote. Kwa sababu hiyo hatuna sababu yoyote ya kuwa na hofu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna sababu yoyote. Lakini pili, usiogope upinzani. Hata zinapotokea changamoto mbalimbali, hatupaswi kuwa na hofu na wala usiogope upinzani. Yako mambo mengi ambayo yanaleta upinzani. Hata Yesu Kristo na yeye alipata upinzani. Upinzani mkubwa kabisa, ndugu zangu. Yesu Kristo alipata upinzani mkubwa sana. Yesu Kristo alipingwa na makundi mengi ya watu. Walimpinga watu wanaitwa Maherodi, walimpinga watu wanaitwa Mafarisayo, walimpinga watu wanaitwa waandishi, na kuna makundi mbalimbali yalikuwa kipindi kile yalimpinga, na makundi haya yalikuwa makundi ya kiimani, ila Maherodi yalikuwa ni makundi ya kiutawala. Yote yalimpinga Yesu Kristo. Yesu anasema kwamba kama ni hivyo, ninyi mtakaoamua kwa upande wa Yesu Kristo, kwa nini msipigwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaposema msiogope, hamaanishi ya kwamba vinavyotisha vitakuwa havipo. Hapana, matisho yataendelea kuwepo mpaka Yesu atakaporudi, kutokana na matisho mbalimbali
kutakuwa na shida mbalimbali ambazo zinaweza kuwa ni chanzo cha hofu, zitakuwepo, lakini pamoja na uwepo wake anasema tusiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamkumbuka mtumishi wa Mungu wa Petro katika Injili. Siku moja alimwona Yesu anatembea juu ya maji. Akasema na mimi naomba nitembee, niruhusu nitembee. Akasema tembea. Si ndio? Tembea. Akaanza kutembea. Kweli akaanza kuelewa anatembea, lakini baadaye hofu ikamjia. Ilipomjia hofu akaanza kuzama. Ndugu zangu, hofu inatuzamisha. Hatupaswi kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lingine, tusiogope wanadamu. Tusiogope wanadamu. Ukimwogopa mwanadamu ni mtego. Ukimwogopa mwanadamu ni utumwa. Mwanadamu ambaye yeyote usimwogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupaswi kuogopa wanadamu. Ningesema mimi namuogopa kwa sababu ni askofu, na muogopa kwa sababu hapana, tunapaswa kumheshimu, tunapaswa kuogopa. Tunapaswa kumheshimu. Na muogopa askofu, sio muogopa mchungaji. Hatupaswi wote wachungaji na askofu, wote ni wanadamu, ila Mungu amewapa nafasi kusimama mbele yetu. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya, tunapaswa kuwaheshimu, sio kuwaogopa. Anayepaswa kuogopa ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimwogope mtu yeyote yule. Bwana Yesu apewe sifa. Usiogope, pia usiogope kukiri imani yako. Usiogope kukiri imani yako. Tumepewa wajibu sisi wa kutumikia Mungu. Tusiogope kukiri imani. Wengine niwaambia wanaogopa hata kushika Biblia mbele za watu. Anaona aibu kushika Biblia. Mwingine anaogopa hata kueleza imani yake, akasema nitakosa ajira pengine katika mazingira fulani. Usiogope, wewe jieleze, wewe wazi tu kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu huyu tunayemwamini ni Mungu wa uhakika. Sio Mungu wa kubabaisha, ni Mungu wa uhakika. Kwa hiyo usiogope kuikiri imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu fulani waliwahi kuogopa kukiri imani. Waliondoka safari ndefu sana, wakachoka sana. Jamani, ni mfano. Waliondoka katika safari yao, wakasafiri safari ndefu sana. Kwa muda kama siku mbili, wakawa hawana chakula, njaa ikawauma. Wakafika katika jamii fulani. Walipofika ile jamii, wakagundua kwamba ni jamii ya ndugu zetu. Walipofika wakaoga, wakaingia, wakajitambulisha, wakajibadilisha majina. Ila mmoja alisema mimi sibadilishi. Wengine wakabadilisha majina yao, mmoja akasema mimi sibadilishi jina langu. Akasema mimi nitaitwa John tu vile vile. Mwingine alisema mimi nabadilisha. Baada ya kuitwa labda jina fulani, sasa mmoja anaitwa Abdalla. Mwingine alisema mimi nitaitwa Juma. Walikuwa vijana watatu. Wakaingia pale, lengo wanasema wao wawili kwa maana ya kwamba walikuwa na hofu. Kwa tukisema sisi ni Wakristo, hatutapewa chakula, si ndio? Kwa hiyo tuseme sisi Wakristo, hiyo tuone sisi wenzao. Yule mmoja akasema mimi nitasema ni Mkristo. Nabaki na msimamo wangu na imani yangu, na mimi ni Mkristo. Basi wakajitambulisha. Kumbe bahati mbaya hawakuwa wamesoma majina, kumbe majina yao majina ya kufunga, ya mfungo. Na watu wanajaa. Yule mwenyeji akasema karibuni sana, wageni wangu karibuni sana. Akasema kwa sababu hiyo basi mimi ni Muislamu na hawa wenzangu wawili ndio kuja nini Waislamu wenzangu. Sisi tutafuturu baadaye. Ila huyu Mkristo ngoja muendelee chakula. Kwa hiyo Mkristo akapata chakula, yule jamani ni Mkristo, alisimama na imani yake, akapewa chakula. Ila hawa sasa tuna mfungo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope kutetea imani yako. Popote pale usiogope. Mungu wetu ni Mungu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka. Tusiogope. Tumtangaze Yesu Kristo. Tujitangaze kwamba sisi tumeokoka na tueleze kwamba sisi tumeokoka. Tusiogope chochote na popote, hata kama watainua upanga, tusiogope. Hakuna mtu anafanya kitu. Ndio sema usitaka hivyo. Haufi kama Bwana hajamhofu. Haufi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana hajaruhusu kufa kwako, haufi. Mwambie jina lako haufi. Hata kama watu wanakuombea ufe, haufi.
Wakristo hatufi mpaka Bwana aamue kwamba sasa mkapumzike. Kama Bwana hajaamua, hatufi. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa chochote, hatuna sababu ya kuogopa chochote katika dunia hii. Hatuna sababu. Usiogope. Mwambie jirani usiogope. Hajasikia, mwambie usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupaswi kuogopa. Lakini wengine wanaogopa gharama ya ufuasi. Gharama za ufuasi wanaogopa. Mimi niwahi kuwashuhudia siku moja. Mimi zamani, miaka ya nyuma kidogo, nilikuwa na babangu mdogo. Babangu mdogo yeye alikuwa Muislamu. Ni Muislamu mpaka leo. Sasa alikuwa na watoto wake ambao walikuwa likalala. Mimi nilikuwa na washawishi watoto twende kanisani. Ila kwa mkali sana. Siku moja tulikuwa tunaenda kuangalia sinema ya Yesu. Tukarudi usiku tumechelewa. Nilipigwa viboko sio kawaida. Nilitandikwa viboko sio kawaida. Na wewe wangu mdogo, nasema wewe unawapotosha wanangu. Ndugu zangu, tusiogope kiboko. Usiogope kiboko. Shuhudia kama uko wapi, kama uko ofisini, onyesha kwamba ni Kristo ofisini. Muonyeshe Kristo ofisini uliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tenda haki, wapende watu, onyesha uaminifu katika ofisi ambayo umepewa. Kama unayo ofisi, ni Mungu amekupa, sio ya kwako. Ni Mungu amekupa ofisi fulani, ndio maana uko. Kama kwenye biashara, onyesha Yesu kwenye biashara yako. Kama uko kwenye ofisi ya serikali, muonyeshe Yesu kwenye hizo ofisi mpaka watu wajue kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope. Ungesema hapa tunaondoa, hakuna nibaki kuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufi. Hata kama mtu anataka tufe sisi, hatufi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaogopa gharama za ufuasi, wanaogopa nini? Kupoteza marafiki. Wengine wanaogopa kupoteza nafasi. Wengine wanaogopa hata mahusiano. Kupoteza mahusiano. Wengine wanaogopa. Tusiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema anayepoteza maisha yake kwa ajili yake atayapata. Anayeamua kupoteza maisha yake kwa ajili ya Yesu, hayo maisha anayoamua kuyapoteza atayapata. Lakini asiyetaka, hata hayo anayofikia nayo atapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, swala msingi ni kwamba changamoto hazitakuwepo. Changamoto zitakuwepo katika kufuata Kristo, changamoto zitakuwepo. Bali swali la kujiuliza ni nini? Je, tutaruhusu hofu ituongoze au tutamwamini Mungu ndani ya hizo changamoto? Hilo ndio swali kwetu. Changamoto hizi zitakuwepo. Kama ni magonjwa kutakuwepo. Kama ni kuibiwa kutakuwepo. Kama ni kudhulumiwa kutakuwepo. Kama ni kuzomewa kutakuwepo. Kama ni kuchapa kutakuwepo. Changamoto mbalimbali za maisha, kama ni kukosa kutakuwepo. Lakini swali la kujiuliza, je, pamoja na hayo yote, je, tutaruhusu hofu ituongoze au tutamwamini Mungu ndani ya hizo changamoto? Hilo ndio swali la kujiuliza. Yesu anatuita leo tuache hofu na kusimama kwa ujasiri katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndugu zangu, tumwamini, imani yetu tumwamini Kristo na tumfuate Kristo. Tumfuate Kristo pamoja na changamoto tunazo. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe tunapoendelea kutumikia. Tusiwe na hofu. Tusiogope. Tusiogope watu, tusiogope chochote kile, hata kile chochote tusikiogope. Ila wanahitaji heshima, tuwape heshima. Heshima na hofu tofauti. Wanahitaji heshima, tuwape ni heshima. Lakini tusiogope watu. Awe ni nani, awe ni mchungaji, awe ni mwenyekiti kama mimi, wala usiniogope. Ila uniheshimu tu kwa ajili ya nafasi yako. Lakini usifanye usiniogope. Awe ni askofu, usikuogope, ila umheshimu. Anayepaswa kuogopa ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni. Asante kwa neno lako ambalo unatukumbusha leo ya kwamba tusiogope. Nasi Bwana tumesikia. Tuomba utupe nguvu kwa njia ya Roho Mtakatifu ili tuishi maisha ya ujasiri na kutumikia wewe katika jina la Yesu. Amen.